Naitwa Majaliwa Peter Mayunga, ni mwenyekiti taasisi ya Home Life Sport ya jijini Mwanza, ambayo taasisi lengo lake kubwa ni kuibua vipaji vya vijana na watu wazima pia ambao wanahitaji kufanya mazoezi, wanaweza kujumuika na sisi kufanya mazoezi. Sisi kama Home Life Sport hatudili na mchezo mmoja, tunadili na michezo mingi, lakini kwa kuanzia tumeona tuanze na mchezo wa volleyball. Kwa sababu mchezo wa volleyball ukiangalia miaka nyuma ilikuwa ni mchezo mkubwa, lakini tulivyozidi kwenda unazidi kudidimia. Sasa kama Home Life Sport tumeliona hilo, tukasema tujaribu kufanya mashindano ya volleyball. Nafikiri mmeanza kuona toka mwaka jana tumefanya mashindano mengi ya volleyball, na mwaka huu tumefanya mashindano mengi ya volleyball. Tuko hapa kwa ajili ya kuzindua shindano la Sanana Island Volleyball Champion itakayofanyika tarehe 8 mwezi wa 12. Timu shiriki ni timu lengwa ni timu mbili ambazo zilicheza mwezi wa 6 na wakafungwa kwenye shindano la East Africa, ambayo itakuwa ni timu ya MTC na timu ya Sauti. Lakini kuna timu za watoto pia ambao ni Gombe na BBC, wao pia walishiriki katika shindano hilo la mwezi wa 6. Kwa nini tumeliita Sanane? Sisi ni wacheza volleyball. Tuko Mwanza. Mwanza tumebahatika kuwa na vivutio vingi, ikiwemo kivutio cha Sanane ambacho kinachukua wageni wengi sana. Lakini tumeona pia wakazi wa Mwanza ni vyema tukatengeneza shindano la Sanane ambalo litakuwa linamkumbusha kama mcheza volleyball, kama mshangiliaji, kujua kisiwa cha Sanane kiko Mwanza, na ni jukumu la sasa kutangaza vivutio vyetu. Ili shindano ni kubwa, na ukiangalia shindano tumezaminiwa na Tanapa, na hata ukiangalia tofauti kubwa ni moja tu, unaweza kuangalia zawadi tulionayo ni tofauti na zawadi ya mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na zawadi ya makopokopo, lakini leo hii tumeamua tumia athiri za Tanzania ambapo pia ni vivutio vyetu. Tumetengeneza kombe ambalo nafikiri katika michezo yote Tanzania yote au Afrika niseme, hakuna mtu ameshatoa trophy ya mti wa asili kama sisi tulivyotoa. Kwa hiyo tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili ni kukutanisha vijana. Kuna watoto ambao naona ni watoto wadogo kuanzia miaka 17 kushuka chini, na wao watacheza katika mashindano hayo. Tofauti nyingine ni maandalizi. Safari tu tofauti sana. Tuna maandalizi ya aina tatu. Leo tunazindua hapa, tutapata wasamu hiyo kuongea na wachezaji tarehe 7 kabla ya game, tutafanya uzinduzi pale kiwanjani. Na kutoka kuna shamra nyingi ndio itaenda tofauti kati ya mwaka jana na mwaka huu. Kama Home Life Sport tumeliona, tukasema tunaanza nje. Tarehe 3 mwezi wa 12 atakuja mkufunzi ambaye pia ni kocha wa timu ya watoto Spain, yuko Sparigi, watakuja watatu. Watafika tarehe 3, watafika Mwanza tarehe 4, tarehe 5 tunakwenda kisiwa cha Ukerewe. Kuna Home Life Sport Center kule, tutaandaa walimu wote wa volleyball wa wilaya ya Ukerewe. Tutafanya training kule ya siku 4 kwa watoto, sio watu wazima. Tunaamini tukitumia watoto watakuwa na hiyo experience ya kuwa na ya kucheza mpira wa volleyball. Kwa tumeona ni vyema tukaanza na watoto, baadaye tutakuja kwa watu wazima. Lakini si Ukerewe. Tukitoka Ukerewe tutakuja Mwanza, tutakaa na walimu wa Mwanza, tutaongea nao, tuone wao wana shida upande gani. Alafu tutafanya training ya hao walimu wa michezo tu, wa mchezo wa volleyball. Ategemee kwanza mazuri. Kama hajafika Sanane na yuko na familia yake, yuko na mke wake, asogee kiwanjani. Atapata fursa ya kujiandikisha jina yeye na familia yake. Tutakuwa na ile package ya tutajua wingi wa ule wa boti na watu wangapi. Sisi tutalipia boti, wao watakwenda kutembea kisiwa cha Sanane. Hiyo ndio tofauti ya mashindano mengine yote. Hasisite kuja, haje.